Lord. Let's appreciate the Lord for the word. Tupigie Yesu makofi. Endelea kuwa sana. Praise the Lord. Amen. What a powerful word. Neno la nguvu namna gani? To finish the year. Kumaliza mwaka. Finishing strong. Kumaliza mwaka kwa nguvu. Because it is not how you start. Si vile ulianza. It's how you finish. It's ni vile utamalizia. Hallelujah. Amen. Let me tell you. Wacha niwaambie. It is not how you add the list. Si vile utamalizia bio. I'm saying it's not how you start the list. Si vile utaanza bio. It is how you finish. Lakini watu watazamia vile utamaliza. Because the end of a thing. Mwisho wa jambo. Is better than the beginning. Ni nzuri kuliko mwanzo. There are people who begin so well. Kuna watu wanazanga vizuri. But they add badly. Lakini wanamalizia vibaya. And finishing strong. Na kumalizia kwa nguvu. Is a spiritual attitude you have. Ni ile mtazamo ya kiroho ambao utakuwa nayo. Like the virgins. Kama wale wanawali. In the Matthew 25. Katika Mathayo 25. They had an attitude. Walikuwa na mtazamo. Of finishing well. Wa kumalizia vizuri. They knew we can wait on our master. Walikuwa najua watagojea bwana wao. We don't want to put some deadlines of God. Hatutaki kuweka tamati kwa Mungu. If God you don't come today. Kwamba Mungu asipokuja leo. I am dying. Mimi nakufa. No. They waited. Waligoja. The bridegroom delayed a little bit. Bwana harusi alichelewa kidogo. Hallelujah. Amen. There are situations you are God is looking at your patience. Kuna hali zingine Mungu anatazamia kugoja kwako. How patient you can be. Utagoja namna gani? But he is just around to arrive. Lakini iko tayari karibu kufika. He is just about to arrive. Iko karibu kufika. May you be patient with God. Tuwe na kugojea kwa Mungu. Be patient with God. Kugojea kwa Mungu. Hallelujah. Amen. Something may not be working. Mambo yanaweza kuwa hayendi vizuri. But be patient with God. Lakini mgojee Mungu. Praise the Lord. Amen. And like Paul. Kama vile Paulo. Said I have fought a good fight. Alisema nimepigana vita nzuri. Whatever fight you are going through. Ile vita ambayo unapigana. It could be fight of your health. Inaweza kuwa ni vita ya afya yako. The enemy want to disturb and interrupt your health. Adui anataka kuharibu afya yako. That is your good fight. Hiyo ndio vita yako nzuri. And you must finish strong and you must finish well. Lazima uimalize vizuri na umalize kwa njia ambayo nzuri. It could be financial embarrassment. Inaweza kuwa ni aibu ya kifedha. Hallelujah. Amen. Whereby you don't know what to do in your finances. Haujui ufanye nini katika fedha zako. Or in your family. Katika jamii yenu. There are issues that are bringing you down. Kuna mambo ambayo inakuzusha chini. Even the time you came to the church. Hata wakati ulipokuja kanisani. Somebody spoke to you bad words. Mtu alikunenea maneno but mabaya. But listen to me. Lakini sikiza. You shall finish well. Utamalizia you shall vizuri. Fight the good fight. Utamaliza mbio vizuri. And you shall not fight in the flesh. Hautapigana kwa mwili. If you allow the flesh to rise. Ukikubali mwili wako uinuke. You shall be defeated like Demas. Utashindwa kama Demas. Demas went back to the world. Demas alirudi kwa dunia. Probably he saw Paul. Aliona Paulo labda. Who was a senior partner. Alikuwa mkuu wake. Has already been taken to prison. Akaona ameingizwa katika gereza. He said let me go back and do something else. Akasema wacha niachane na hayo niende kwa dunia. Hallelujah. Amen. He never pursued the purposes of God together with Paul. Hakumalizia na kuweka mtazamo wa Mungu wakiwa na Paulo. But you must prepare yourself spiritually. Lazima ujitayarishe kiroho. And you must say, I must finish strong. Na lazima useme, lazima nimalizie kwa nguvu. There will be a good ending. Lazima kuwe na mwisho mzuri. To whatever I'm going through. Ile ambayo napitia. I shall not die defeated. Sitakufa kama kushindwa. I shall not finish this year defeated. Sitamaliza mwaka kama nimeshindwa. Hallelujah. Amen. I will finish strong. Nitamalizia kwa nguvu. It doesn't